mnaelewa mwelewi? Kuna watu wengine wanasema ukitaja jina bangi wewe ni mkora. Ukiona zile nyinge zi... Baba ye! Sasa mimi niko hapa hapa juu. Haya, mnisikize. Mimi nitasema mambo matatu peke yake. Ya kwamba watu wa Kiambu wako na njaa, na Kiambu ndio iko na mazao mengi sana katika taifa, si ndio? Watu wa Kiambu wanakufa njaa, na kuna wao wanaongeza ugali kwenda juu, na mimi nasikia hapa Kiambu peke yake kwanza kuna Waluya milioni mbili, si ni kweli? Na kuna Wajaluo milioni moja, si ni kweli? Na kuna Wakikuyu wengi sana, si ni kweli? Wewe mtu wa teargas, wewe polisi, wacha kurusha teargas kwa wananchi wewe. Wachana na teargas wewe polisi. Wachana na teargas kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali, wewe polisi umetumwa hapa kufuruga hii mkutano. Sisi ni watu wa amani. Hii mkutano ni amani. Hatutaki furugu sisi. Tafadhali, enda na yote ya gasi yako uko mbali sana. We, hii ni kusema ya kwamba watu wote wa Kiambu tarehe 20 mjitokee mpiganie haki yenu, ama namna gani? Ama namna gani? Watu wa Kiambu, hii ni kuonesha ya kwamba ile kitu tunafanya ni kitu ya haki, ama namna gani? Kama wewe umezaliwa siku moja, inua mkono useme uko tayari. Sema uko tayari. Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Sema ashindwe! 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 Mkuje tufanye mkutano yetu. Sisi tumesema hatuuziwi uoga na hatutanunua uoga. Sawa sawa. Haya. Wa jameni. Kiambu tuendelee tusiendelee? Yaani askari polisi anatupia former prime minister teargas. Anatumia wananchi wasio na shida yoyote teargas. Vile mother alisema, naomba tusikilizane. Yule officer today, yule officer wa police ambaye ako in charge of the rest, huyo tunataka jina yake directly ipelekwe Hague mapema, because inasema the officer yule ambaye ana bear responsibility, na tunampatia hata onyo inspector general of police na Gachagua, kwa sababu tunajua Gachagua amepeana, amefanya mkutano asubuhi na watu. Hatutaki woga. Wangapi watu wa Kiambu wanasema hatutaki woga? Kwa hivyo nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Mimi ni wakili senior, mother ni senior counsel, Eugene hapa ni wakili. Hawezi kutengeneza Kenya namna hii. Tumetoka mbali. Kwa hivyo nataka tena nione wangapi watajitokeza Jumatatu tuende maandamano. Kuna wengine wanasema ati biashara za Wakikuyu
zitavunjwa. Kama kuna mtu atavunja biashara ya Wakikuyu ni polisi, sio Raila, sio Madha, sio Wajackoyah, sio Eugene Wamalwa. Wangapi wanasema polisi wakome kabisa? Wangapi wanasema hivyo? We want to tell you police, shame, shame, shame on you. You can't do this to this country. We love our motherland. Huwezi kutupia wananchi wa kawaida atuzuie Raila asiende kwa mkutano? Haiwezekani. Kwa hivyo tayari mmebabaika na mtakipata kutoka kwa wananchi wenyewe. Ngoja ndugu wa Malo awasalimie. Kiambu oye! Tuendelee tusiendelee? Watu wa Kiambu, ninyi ndio wa kwanza Kenya kuonja tear gas. Mjipigie makofi jamani. Uhuru wa tatu ukija, tutakumbuka ulianzia Kiambu, tear gas ya kwanza tumeonja hapa Kiambu. Na walitaka eti mutoroke, musisimame tuambie ukweli. Na wauliza watu wa Kiambu, ni ukweli unga umepanda ama si ukweli? Ni ukweli mafuta yamepanda ama si